Yes, hamjambo tena kwenu nyote wandugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV. Nyote kwa ujumla mnaoendelea kuwa nasi ndani ya taarifa zetu za kila siku na kila wakati mkiwa mbali na karibu, tunawasalimia na tunawakaribisha kwa mara nyingine ndani ya habari zetu za jioni ya leo lundi le 10 Novembre 2025. Jioni hii tumewaletea taarifa kuhusu hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Kongo pamoja na taarifa za mapigano kati ya vikosi vya wazalendo na waasi wa AFC M23 ndani ya maeneo tofauti mu province ya Nord Kivu na Sud Kivu. Kama kawaida, hii ni Kwetu TV channel inayokuletea taarifa za kweli tena zenye uhakika. Tunawaomba kusubscribe, kucomment na kulike na kupartager taarifa hizi ziwafikie wengi. Munaweza kujiunga nasi na shene yetu ya WhatsApp kupitia linki ambayo iko hapo mkomantere. Mutakuwa napata habari zetu za kila siku na kila wakati, na munaweza kutuandikia kwenye namba hiyo ili kuwasiliana nasi. Hiyo namba ni ya WhatsApp, mutuandikie kabisa, mutatupata 5 kwa 5 kwenye namba hiyo. Habari zetu za jioni ya leo tutazianzia ndani ya province ya Nord Kivu mu territoire ya Rutshuru kwenye kunaripotiwa mapigano makali kati ya waasi wa AFC M23 na vikosi vya wazalendo yamezuka tangu asubuhi ya leo Jumatatu katika kijiji cha Kinyankuku ni ndani ya groupement ya Bukombo. Kulingana na ripoti za awali, uhasama ulianza Jumapili usiku hadi Jumatatu asubuhi ya leo kufuatia operesheni za AFC M23. Milipuko ya silaha nzito na nyepesi ilisikika hapo, na maeneo haya ambayo wako napigania ndani ni kilomita chache, kilomita 15, na unatoka ndani ya mji wa Kichanga. Wasi hao wa AFC M23 wanaendelea na operation zao za kuwanyang'anya wazalendo vijiji wanavyovimiliki ndani ya territoire ya Rutshuru, na operation hizi za AFC M23 walizianzaka mwezi wa 8 wa mwaka huu, ndipo operation hizi walizianzaka wakapigana na wazalendo CMC ASNDH mo maeneo ya Nyanzale kote za Rutshuru kule Bambo. Mnajua kabisa mapigano yalikuwa yakisikika huko sana, na mpaka kwa sasa hizo operation za AFC M23 zinaendelea, na leo sasa waliatakia wazalendo ndani ya Kinyankuku. Mambo kabisa huko ni hatari kutokana na mapigano hayo yanayosikika huko. Wakaaji ambao walikuwa wakielekea ndani ya mashamba kwa kufanya kazi huko walirudia nyuma, iliwabidi kurudi nyumbani. Haikuwezekana kwenda shambani kwa sababu ya mapigano na milipuko ya silaha nzito na nyepesi ambayo ilikuwa ikisikika huko, na hakuna askari ambaye alionekana kwenye rute ambayo inatoka maeneo ya Kichanga vers maeneo ya Bukombo. Ndio maana wakaaji walirudia ndani ya quartier zao, wakaacha kuelekea ndani ya mashamba yao kutokana na mapigano hayo makali ambayo yalikuwa yakisikika ndani ya groupement ya Bukombo. Shughuli za kilimo bado zimedumaa katika mkoa huo, ikiwa ni pamoja na maeneo ya Kyahemba nayo yaliyoathirika sana na mapigano hayo. Vita vinavyoendeshwa na AFC M23 mu territoire ya Rutshuru vinaacha kabisa wakaji wanapitia maisha hatari. Kwa sasa mapigano yanaendelea kati ya pande mbili maeneo ya Kinyankuku. Tutakuja kujua baada ya vita hivyo kabisa resulta ni vipi, tutawajulisha kama kawaida. Weye subscribe tu na unafungue notification za shene yetu ili tukisha tia info pale uwe unazipata mbele ya wakati. Tuendelee na habari zetu. Ndani ya Sud Kivu mu territoire ya Fizi, hivi juzi mapigano makali yaliripotiwa ndani ya maeneo ya Tuetue, Poezero, Kenge na eneo tofauti za karibu na Minembwe. Huko ilikuwa vita ambayo ilikuwa kiendeshwa na waasi wa Twiraneho, Redi Tabara Ngumino wakiungana na AFC M23.
Baada ya mapigano hayo ambayo walikuwa wakiyaendesha, walifanikiwa kukamata Tuetue Poezero na eneo eneo ile ya Ngezi, hapo walipakamataka. Aujourd'hui AFC na plutôt Twirwaneho ilikuja kutangaza ya kwamba FARDC pamoja na vikosi vya wanajeshi wa wazalendo na FDNB wamewazingira ndani ya maeneo yao. Wanataka kufanya masakre kwa Wanyamulenge wote ndani ya maeneo ya Fizi. Walisema ya kwamba FARDC ilileta batayo moja, wanajeshi wa Burundi wakaleta batayo mbili. Batayo ya FARDC walisema kwamba inaongozwa na General Chivire, komanda secteur opérationnel Sokola de Sud Kivu, na hao walifika mobaze militaire ya FARDC ambayo inapatikana mo eneo ya Point Zero, hapo ni ndani ya ho plateau de Fizi. Walisema kwamba wale wanajeshi wa Burundi waliofika walipitia njia ya maji lake Tanganyika, wakapitia ndani ya Riviere Ruzizi, wakafika ndani ya eneo ya Bwegerera. Walisema kwamba wengine walielekea Bijobo na wakazunguka maeneo yote yanayokaliwa na Twirwaneho Redi Tabara, na wanasema kwamba maeneo yote yanaviziwa kabisa na wanajeshi wa Burundi pamoja na FARDC. Wanataka kuwashambulia wote kwa ujumla na population ya Wanyamulenge. Walisema ya kwamba wakati wanajeshi wa Burundi walifika huko, waligawanyika mo parti ine. Wakasema ya kwamba parti ya kwanza inaongozwa na Brigadier General Hakizimana Poinsier, wa pili division ya pili ama parti ya pili inaongozwa na Brigadier General Ndenzako Michel, 3e division nayo inaongozwa na General ya Barugira Jalike, 4e division inaongozwa na General Brigade Manirakiza Desire, ambayo hayo madivizio yote yanakaa ndani ya ho plateau de Fizi, yanazingira kwa sasa maeneo yote yanaokaliwa na Twirwaneho Redi Tabara. Wanalalamika hayo wakilalamikia communauté internationale na nationale kwa kusimamisha wanajeshi wa Burundi ambao wanapanga kushambulia vijiji hivyo vyote wakiwa pamoja na FARDC pamoja na vikosi vya wazalendo. Haya ni malalamiko ya wanajeshi wa Twirwaneho. Wanalalamika ya kwamba huko wamezingirwa na vikosi vya FARDC, wazalendo na FDNB. Taarifa zetu zinaendelea. Wanajeshi wengine wapya wa unité ya komando wa AFC M23 walijisalimisha mu mikono ya FARDC ndani ya Walikale. Ni wanajeshi 77 wapya ambao walikuja kujisalimisha kwa FARDC na silaha zao ndani ya territoire ya Walikale. FARDC ilitangaza kwamba hao wanajeshi nao watapelekwa Kisangani. Wanajeshi hawa wamejisalimisha baada ya FARDC kutangaza kwamba kwa sasa ina wanajeshi zaidi ya sensa ambao waliwatorokaka waasi wa AFC M23 wakajiunga nao, na hawa nao ni 77 ambao walijiunga siku ya jana kwa FARDC ndani ya Walikale. FARDC inaendelea kuwapokea wanajeshi wengi wa AFC M23 wanaotoroka kabisa na kujiunga na FARDC. Wengi wao ni wanajeshi wa wazalendo, wanajeshi wa FARDC walio kamatwaka mateka wakati AFC M23 ilikamataka mji wa Goma. Tuendelee na mbichi zetu, tuelekee ndani ya mji wa Goma. Ndani ya ville de Goma, makamu wa gavana wa jimbo la Kivu Kaskazini Shadrake Amani Bahati alitangaza kufutwa kwa madeni yote ya maji ya umeme Regideso na SNEL kwa wakaaji wa eneo la Goma kwa bili kabla ya mwezi wa 2 2025. Uamuzi huu unalenga kuwapa nafuu wakaaji wa Goma na maeneo jirani ambao wanakabiliwa na matatizo ya kifedha kuhusiana na bili zilizokusanywa. Katika barua rasmi aliyoituma kwa wakurugenzi wa mikoa wa Regideso na SNEL pamoja na madiwani na mkoa wanaosimamia rasilimali za maji na umeme, mkuu huyo wa mkoa anasisitiza kuwa hatua hiyo ni ya kuzingatiwa kwa dhati na haitakuwa na ubaguzi wowote. Mamlaka inadai malipo
malipo ya mara moja ya malimbikizo ya bili zote hadi mwezi wa kwanza année 2025. Taarifa hiyo inabainisha kuwa uamuzi huu unashughulikia moja kwa moja malalamiko ya wananchi na unajumuisha ishara ya kizalendo kusaidia kaya na biashara za mitaa. Makamu mkuu wa mkoa anayeshughulikia masuala ya uchumi, fedha na maendeleo, Shadrack Amani, alikariri kuwa mpango huo ni sehemu ya juhudi za serikali ya mkoa wa kuboresha hali ya maisha na kuimarisha mshikamano wa kijamii katika mkoa huu. Wakaaji wa Goma ambao walikuwa wameelezea kutoridhishwa kwao na malimbikizo tayari wanakaribisha hatua hii ambayo wanaona ni muhimu ili kupunguza mzigo wao wa kifedha na kufufua shughuli za kiuchumi na za ndani. Hapo ni ndani ya mji wa Goma, na hizo ndizo habari ambazo nilikuwa nikiwaletea kama kawaida, na waomba basi kusubscribe ili kukuwa napata taarifa zetu za kila wakati. Asante.